Bora leo ni siku nyingine tena tumekutana kwenye hii simulizi tamu ya kuitwa Aniela. Mimi naitwa Uncle G na hii ni Uncle G simulizi. Sasa bwana, nikukumbushe katika sehemu iliyopita tulishia pale ambapo kuna mkaka anaonekana kumfuatilia sana Aniela toka kule mbugani mpaka pale airport kwenye ndege walipanda pamoja, lakini sitoshe Aniela anajiuliza mpaka nyumbani kwangu huyu kaka still bado namuona ni kama mtu ambaye ananifuatilia sana. Sasa nini ambacho Aniela anaweza kukifanya? Lakini pia tukawa tunajiuliza, je, huyu atakuwa ni binadamu wa kawaida? Na kama ni binadamu wa kawaida huyu mkaka, ni kwa nini anamfuatilia Aniela? Kila alipo Aniela huyu kaka anaonekana yuko nyuma, japokuwa tayari Aniela sasa hivi yuko kwenye huba zito, yuko kwenye penzi na kuambia mujarabu asikwambie mtu. Basi halali ni ndugu yangu, mtu mpaka amekabidhiwa nyumba. Hatari ndugu yangu, ukituma 5,000 ukituma 3,000 unauliza mara mbili kama imefika, na asiposema asante unamuakia kweli kwamba unashindwa kushukuru kidogo. Kikubwa utopata. Kikubwa gani atopata bwana, wakati uwezo wako ndio hiyo ulichotuma. Sasa bwana Aniela kakabidhiwa mpaka nyumba na Diego. Fanya basi hala nini. Lakini unaonekana kuna mkaka pembeni ni kama vile anamfuatilia. Yote kwa yote, karibu kwenye hii sehemu ya 6 tukapate kujua nini hasa kilichoweza kuendelea. Mzigo mtamu uliotayarishwa na kuandaliwa na Disa Mwala. Bwana, karibu. Wakati naendesha gari, mara nikamwona mtu mbele alikuwa anatembea. Sikumtilia maanani, si nipo kwenye gari. Nilipompita yule mtu nikamtizama, jamani. Alikuwa ni ule mkaka niliyemwona nje ofisi ya meneja kule hotelini kule. Alikuwa ni ule mkaka ambaye nilimwona stendi. Alikuwa ni ule mkaka ambaye nilimwona tena na kwenye ndege wakati natoka kule na kuja Dar es Salaam. Haya, huyu hapa tena namuona kwa Diego. Nyie nilishtuka. Nilihisi hofu. Huyu mtu atakuwa nani? Ama atakuwa jini? Mbona kila napokwenda yupo? Nye, mjue sikumuelewa huyu kaka. Pale nilijikuta kwanza na uvaa ujasiri. Nikakanyaga break, gari ikasimama. Nikashuka kwenye gari. Yule mkaka alikuwa anaendelea kutembea. Mimi nikaanza kumkimbiza, nikamfuata. Nikamuita, nikamwambia we kaka. Yule kaka hakugeuka, aliendelea kutembea. Nikamuita tena, lakini yule kaka hakushtuka. Nikamkimbilia, nikamshika bega. Nikamwambia we kaka, wewe. We kaka, simama basi. Sasa hapo yule kaka ndo akashtuka, akageuka, akanitazama. Nikamwambia we kaka, hivyo uona shida gani na mimi? Wewe mbona unanifuatilia sana maisha yangu? We nani hasa, umetumwa ama? Sasa nilipomwambia vile, yule kaka hakuongea kitu. Alikuwa ananitazama tu. Nikamwambia kaka, naongea na wewe. Mbona unanifuatilia sana maisha yangu? Siku nyingi tu unanifuatilia, sio kama sikuoni, na kuona sana. Naomba ujue una shida gani na mimi? Niambie una shida gani na mimi? Na nani amekutuma kwangu? Mbona tunatishiana amani wakati nchi ya Tanzania ina amani? We nani? Sasa hapo kipindi namuuliza yule kaka bado alikuwa tu kama ananitazama hivi, alafu azungumzi kitu chochote. Alafu ni kama vile alikuwa hanielewi ninachomwambia. Nikamwambia unajifanya mnazo unajifanya wewe cheese, maana unajifanya wewe mjinga, si ndio? Sasa ngoja nikwambie kitu kakaangu, kama umetumwa na huyo aliyekutuma mwambie hujanikuta. Alafu pia naenda kukushtaki polisi, ili chochote kitakachonipata kuanzia sasa hivi wewe mkaka ukamatwe. Nadhani unanisikia vizuri sana. Unanifuatilia, mimi sijaiba kitu cha mtu. Sijui unanielewa kakaangu Yaani nakuomba unikome na iwe mwanzo na mwisho kunifuatilia maisha yangu. Hapo na bwabwaja, lakini ule mkaka hakuonesha ishara ya kama vile anazungumza. Sijui niwaambiaje. Ukimtazama unaweza kusema huyu ni bubu, ni kiziwi. Yaani alikuwa ananitazama tu hivi. Msikilizaji, sasa nikaanza kuisoma psychology yake. Unajua mimi nilikuwa naelewa kwa sababu nilipokuwa Kenya nilikuwa na rafiki yangu ambaye alikuwa ni kiziwi lakini alikuwa ni bubu. Hivyo huyu mkaka sasa akanitazama, alafu akaanza kunionyesha ishara sasa za kwamba yeye ni kama vile bubu, yani hawezi kuongea. Kwa kaanza kunionyesha pale ishara. Mimi nikawa nimemuelewa kile alichokiongea. Alimaanisha kwamba yani mimi kuzungumza kwangu kote huku afanyaje? Hanisikii na hawezi pia kuongea. Mimi sikumwamini. Nilikuwa naona kama ananiigizia, lakini akaendelea kunionyesha ishara ya kwamba nimueleweshe ili aweze kunielewa, maana mimi ninachokiongea yeye haelewi. Unajua nilimtazama afu sikuamini kabisa. Yaani niliona kabisa yeye ananiigizia. Ila nikaona nimuelekeze ya kwamba sitaki anifuate.
Kwa nikampa pale kwa ishara, yani kwamba asinifuate, nikampa zile ishara zile. Yeye akaniambia hivi kwamba hanifuati ila anaishi huo mtaa. Hapo tunazungumza kiishara, yani kile kibubububu. Akaonesha nyumba alokuwa ametoka. Ilikuwa ni nyumba inayofuata mara baada ya nyumba ya Diego, yani ile nyumba ambayo mimi naishi na Diego. Hivi ni kweli? Nikamwambia wewe, sasa kabla sijamwambia, mimi nikajembe moyoni. Hivi sio unaigiziwa hapa? Ila kama ni kweli nitafanya je, nitaona. Basi nikaagana na yule bubu. Akasema sawa, naye akaniambia. Nikamwambia poa. Kwa hapo tuliongea kwa ishara, kumbukeni. Kwa nikaingia kwenye gari, mimi nikaendelea na safari. Lakini kusema ule kweli msikilizaji, bado sikuwa na amani na ule kaka. Nikampigia simu bebi wangu ambaye ni Diego, lakini Diego hakupokea. Lakini baada ya muda Diego akanirudia. Nikamsimulia Diego kuhusiana na ule mkaka nilikuwa nimekutana naye na namna jinsi ambavyo nakutana naye kwenye matukio ambayo ni ya umuhimu sana. Diego akaguna akasema, huyu mtu atakuwa ni nani? Kwa namna ulivyonisimulia ni wazi huyu mtu anakufuatilia mke wangu. Kwa sababu umesema mara ya kwanza umemwona kule mbugani, mara pili ukamwona airport na mkapanda ndege moja, na mara ya tatu unakuja kumuona maeneo ya nyumbani. Huyo mtu bwana atakuwa anakufuatilia mke wangu. Na vile siwajui majirani wa hapo, hebu nitafuatilia mke wangu sawa, lakini nakuomba uwe na amani na hakuna atakayeweza kukugusa. Nikamwambia okay sawa baby. Kwa hapo mimi nikaenda sokoni, lakini nikamkumbuka dadangu Salome. Nilijiona nimjuze. Nikamjuza kwanza baby kwanza kwamba napitia kwa dadangu Salome. Baby wangu Diego akaniambia okay sawa. Alafu akaniambia mkaribisha na nyumbani kwako, tuje tule naye chakula cha jioni kesho. Natamani kumfahamu huyo shemeji yangu anaitwa Salome. Nikamwambia okay sawa baby, haina shida. Kwa mimi nikaenda stendi, nilienda na gari, nikaingia moja kwa moja ndani. Nikaenda pale kupaki karibu na choo ambacho ndio choo cha stendi ambacho ndo ofisi ya dadangu Salome. Kwa nilishuka pale. Da Salome akaniona nashuka kwenye gari, akasema wewe ni macho yangu mdogo wangu au kweli? Hasa dada Salome aliposema hivyo mimi nilicheka, nikamkimbilia pale nikamkumbatia. Nikamfinya shavuni, nikamwambia ni mimi bwana dada, wala wote ni mimi. Akaniambia mdogo wangu, wewe umeanza uhuni. Unadanga siku hizi. Wewe hiyo gari unaendesha gari sio masihara. Nikamwambia dada hapana, mimi si dangi jamani. Kwa nini unasema hivyo? Akasema wewe gari umeitoa wapi wewe? Usiniambie miezi michache hii eti kazi yako imekulipa mpaka inafika sasa unanunua gari ya milioni 30 sijui. Wewe mdogo wangu wewe, mimi nilikuonya. Ina maana ukunisikia unataka kudanga? Kuna unakuwa na tamaa mdogo wangu kwa nini? Hasa hapo dada Salome ananisema, unajua mimi nikacheka, nikamwambia dada bwana, haiko hivyo. Hebu kwanza tukae. Kwa nilimshika pale nikamkalisha kwenye kimvuli chake kile, pale ofisini kwake kulikuwa kuna kimwamvuli fulani viko, tukakaa pale. Mimi nikashika simu yangu, nikampigia mtu wa KFC alete msosi. Maisha yashabadilika. Zamani tulikuwa tunakula kwa mama ntilie mimi na dadangu Salome. Tunaagiza chips za buku mbili. Sasa hivi naagiza KFC walete msosi. Da Salome muda wote walikuwa wananitazama. Mimi nilipomaliza kuagiza kile chakula ndo nikamsimulia dada Salome kuhusu Diego, ya kwamba ndiye mwanaume wangu wa kwanza na tulipoteana baada tu ya kulifanya lile tendo. Yaani baada tu ya Diego kunitoa mimi usichana wangu nikawa nimepoteana na Diego. Lakini sikumwambia yani dada Salome sikumwambia kila kitu. Yaani jinsi mwanzo ilivyokuwa na nini. Nikamsimulia tu ukweli kuhusu kukutana kwangu mimi na Diego mpaka aliponipeleka kwake. Na nikamwambia dada Salome, shemeji yako Diego anataka akuone. Unatakiwa uje nyumbani. Dada Salome hapo alinikumbatia akasema, mdogo wangu nimefurahi sana. Nimefurahi kutoka ndani ya moyo wangu. Mdogo wangu nakuombea amani na kuombea furaha siku zote. Mdogo wangu umeteseka sana. Nakuombea mheshimu wewe mwanaume, sawa? Mheshimu. Maisha huko mtaani ni magumu mno. Si umeona tulivyohangaika hapa chocha stendi? Si unaona ulivyokuwa unauza vikaranga na vibiskuti Hebu mheshimu wewe mwanaume, sawa? Nikamwambia sawa dada Salome. Haya, sasa na kazi itakuwaje? Mnaanza mapenzi ya mbalimbali, maana wewe unafanya kazi kule mbugani. Nikasema ndio dada yangu, ile kazi yangu ya mbugani siwezi kuiacha. Mdogo wangu, lakini mimi nina wazo. Mimi nina wazo tofauti. Hivi kwa nini usirudi tu ukakaa hapa ukafanya biashara zako huku unaboresha penzi lako na ukaanza familia yako? Mdogo wangu, unajua mapenzi ya mbali, mwanaume akishawishika huku akazaa huku,
Kukuoa wewe sahau. Yaani ataenda kuoa huko nje. Mimi nakushauri mdogo wangu, hebu hiyo kazi ya mbugani achana nayo. Mbona sasa una maisha mazuri? Wewe sio kutegemea mshahara. Njoo huku da, ana mume wako, fanya biashara zako, kila siku mume wako unamuona. Kiukweli dada Salome alinishawishi sana kusema ule kweli. Sana. Na akaniambia, mdogo wangu, unajua wanaume ni wadhaifu sana. Yaani kwao ule usemi wa fimbo ya mbali hayui nyoka ndio inafanya kazi mdogo wangu. Mdogo wangu, hebu fikiria hilo, mwanaume yule, ana hela yule. Kuna wanawake pale wanampigia jicho. Unaweza kuandaa mazingira huku ukiwa kule ukiwa unaaga kule kazini kwako kule mbugani. Si una vyakiba vya vijela mdogo wangu. Na mimi najua shemeji hawezi kushindwa kukusupport wewe. Hebu tulia huku nyumbani kwako mama, una nyumba yako. Tayari una mwanaume wako. Wewe unachokitafuta kwa nini? Maisha unayo mdogo wangu, haya maisha usitaki kuyaacha. Bahati haiji mara mbili. Wewe uko kazini, waambie bwana unapumzika. Wakikuhitaji utakuwa unaenda mara moja. Nikasema da Salome, ni kweli kabisa. Ngoja basi nilifikirie. Akasema okay sawa mdogo wangu, lakini mimi ndo nakwambia. Kweli tuliongea mengi mimi na dada Salome, na alinishauri mengi mazuri kusema ule kweli. Msosi wake pale ukaja KFC, nikamlipia, nikamwambia bwana mimi nawahi home. Akasema okay mdogo wangu. Kwa mimi nikaondoka pale moja kwa moja nikarudi home. Nikampikia pale Diego hakuchelewa. Akaja nyumbani tukala na kisha tukatoka. Siku hiyo ilikuwa ni kwenda kuzunguka mjini huko maklabu, yani kwenye heka za mjini. Ili mradi tu kutoka kwenda kufurahi. Na kusema leo kweli nilifurahia sana. Maisha yenyewe mimi sikuwahi kuyaishi na Piolo yule dereva bodaboda. Yeye ilikuwa ni kukutana geto kwake, kunyanduana, basi amekuchukua sana na kupeleka Coco Beach kule, ndio hivyo ndio mmeenjoy. Na tena hiyo Coco Beach kwenye anakupeleka ni mara chache kweli. Yeye muda wote alikuwa anataka tu hivyo, yani mfanye tu. Lakini kutoa hivi out za kwenda kuenjoy, nyi yule mkaka yule. Basi hii siku Diego alivyonitoa nilijisikia raha kusema ule kweli. Kwa tukarudi nyumbani, ilikuwa ni majira ya saa 10 za usiku, tumechoka. Sasa niko na bebi wangu. Kwa hata napokuwa club, napokuwa wapi, hata nyumbani tukirudi asubuhi si niko na yeye, hakuna kinachodhurika. Basi tuliporudi nyumbani ilikuwa ni saa 10, tumechoka, tuko hoi. Mimi na Diego hapo tulilala. Nilikuja kuamka ilikuwa mida ya saa 4 hivi za usiku. Saa 4 za usiku, saa 4 hivi za asubuhi ndio nikaja kuamka. Nilivyoamka pale nikapika kifungua kinywa, nikamwamsha bebi wangu. Tukaenda kuoga wote na kisha tukavaa. Tulivyovaa tukaenda pale mezani. Tulikuwa tunakula yenyewe, tunalishana mimi na bebi wangu. Bebi wangu Diego akanambia, mke wangu, hivi siku za kurudi kazini kwako zimekaribia Nikamwambia yes baby, kesho kutwa tu hapo nataka nirudi kazini. Okay, sawa, hakuna tatizo. Japo mimi nilikuwa na wazo mke wangu. Nikamwambia sawa, niambie tu ni wazo gani baby? Mke wangu, mimi natamani sana niishi na wewe. Na tusiwe tuna mapenzi ya mbali, kwa sababu tumeshapotezana kwa muda mrefu kiasi kwamba naona tumechelewa maisha yetu mke wangu. Kwa hiyo nakuomba tutafute shughuli ya wewe kufanya huku Dar es Salaam ukiwa unaishi hapa kwako. Na mimi nikiwa nitajitahidi umalizie elimu yako, upate degree yako, kwa sababu sitamani kuona nguvu za baba yako zinaishia njiani. Natamani elimu yako aliyoipigania mzee wako uimalize, upate cheti, upate na kazi unayostahili mke wangu. Japo simaanisha kwamba ile kazi yako ya mbugani ni mbaya, hapana. Ni mawazo yangu tu nimeamua kushirikisha mke wangu. Nyie mjue sikuamini kuyasikia maneno. Unajua kwanza nilimtizama nikamwambia baby, mimi kila kitu nilikiacha India. Na nilishia mwaka wa 2. Sasa nitaendeleaje na chuo? Na mimi India baby sitaki kabisa kurudi. Yaani sitaki hata kupasikia. No, nisikilize. Huwezi kurudi India. Mimi nimeshafanya mawasiliano na chuo ulichosoma. Baby wako mimi niko tayari kukuendeleza wewe. Hata kama ukisoma kwa mtindo wa mtandaoni. Sawa Na unaanzia pale pale ulipoishia. Hivyo ni mwaka mmoja tu my love. Nikamwambia kweli baby, kwa nitasoma kwa njia ya mtandaoni, sitoenda India? Yes baby. Lakini sijaelewa vipi kuhusiana na ada? Mke wangu, mimi ni mume wako, nimeshalipa vyote ulivyokuwa unadaiwa.
Risiti, hebu ngoja kwanza nikachukue ili uzione. Nyie, Diego alinyanyuka akaenda chumbani. Mimi nilibaki pale nikawa siamini. Yaani niliona kama vile ni muujiza. Akaleta pale risiti. Kweli bwana alikuwa amelipa. Nikamwambia baby, kwanza asante. Barikiwa sana. Ubarikiwe. Amina mke wangu. Na kuhusu ada ya mwaka wa mwisho nilikuwa nasubiri tuongee ndio nilipe. Ukikubali mke wangu, mimi nalipia. Nyie, kusema ukweli nilikosa jibu. Yaani nilijikuta namkumbatia Diego wangu. Hakika huyu mwanaume ni Mungu tu kaniletea. Nikamwambia sikiliza baby, mimi nitasoma kwa bidii ili nifaulu vizuri, nikufurahishe. Asante sana mume wangu. Asante baby. Na mimi nakupenda. Yaani unatakiwa uweze kujua kuwa nakupenda. Kwa baby, kazini nikuuliza wewe, kazini utafanyaje? Basi nitawaomba nifanye wiki kama 2 tu, alafu kisha niachane na hiyo kazi. Nahisi hizo wiki 2 ambazo nitakuwa nafanya kazi, maana yake nitawapa wenyewe fursa ya kumtafuta mtu mwingine baby. Ni sawa, hakuna tatizo. Na shughuli gani unataka kuweza kuifanya? Baby, naomba nifikirie. Ndio, okay, sawa baby wangu. Hapo tulikubaliana, kwa tulikula tukacheza pale, nilifurahi sana kusema ile kweli. Jioni nilisaidiana pale na baby wangu kupika. Da Salome alipiga simu, kwa Da Salome nilimwelekeza akafika hapa nyumbani. Alisalimiana vizuri sana na Diego, tukamkaribisha dada Salome, tulikula pamoja, tuliongea mengi na dada Salome. Dada Salome kusema ukweli alifurahia sana mahusiano yangu mimi na Diego. Kutoka naye pale tukaenda kuzunguka jijini kwenye maeneo ya starehe, tulivyochoka tukamrudisha dada Salome kwake na sisi tukarudi kwetu. Siku iliyofuata Diego alienda kazini, mimi nikampigia dada Salome anipe ushauri wa kazi gani niifanye. Dada Salome akaniambia sikiliza mdogo wangu, utakuwa unasoma, kwa hiyo fungua duka hapo kwako. Sawa hapo nimeona hapo nimekuja kwako, una eneo kubwa sana hapo jengeni frame, jenga tu hapo nje, sawa, iwe kubwa sana, afu hiyo frame iwe kwako na store. Fungua duka la kila kitu, unajua kila kitu mdogo wangu, yani weka mahitaji yote ya ndani, vinywaji na vyote, nguo ndani, vyakula, yani kama vile iwe mini supermarket. Uza mdogo wangu, maana hapo kwako mtaa mzima hadi mtaa wa wapi wa mbele huko hamna maduka. Afu uko ushuani mdogo wangu, hebu fanya hivyo utapata muda wa kusoma bwana wewe. Nikasema kweli da Salome? Akasema ndio. Afu utatafuta kijana wa kukuuzia, lakini weka frame hapo. Sawa? Au tengeneza na maframe mengine, ukipata mtu akupanga, mfano labda saluni, duka, sijui la dawa, wewe pangisha. Hilo eneo mbona kubwa sana mdogo wangu? Nikasema sawa dada Salome. Kweli baby wangu alivyorudi usiku tukiwa tuko kitandani, nikamwambia kuhusu mpango huo. Diego akaniambia una akili sana mke wangu. Basi nitaanza ujenzi hapa chap. Nyie uwezi kuamini, siku iliyofuata vilishushwa pale vifaa vya ujenzi. Akamtuma fundi, nakwambia. Sijui ndo akamwambia pale yule fundi naye akaja kuchukua na idea zangu kwamba nataka pakaje. Mimi nikagugo pale design nikamuonesha fundi naye akatia na ufundi wake. Basi na nakumbuka siku iliyofuata baby wangu Diego alinipeleka airport. Nilipanda ndege. Hiyo ndege ilinipeleka huko kaskazini kule mbugani kule kazini. Nilifika, iliniingia tu getini. Mlinzi akaniambia Niela, niliambia ukiingia tu hapa usiende hata chumbani kwako wala kuongea na mtu yoyote hapa kazini, uwe nyoosha moja kwa moja mpaka kwa meneja. Nikamwambia mlinzi, kuna nini sasa? Na swali sema meneja akapata matatizo au alikuja meneja mwingine? Akasema kuna meneja mwingine wa kike. Kaambiwa nini sijui kuhusu wewe, ila tu alisema utakapofika hapa nyosha moja kwa moja ofisini kwake. Mimi niliwaza sana, kwa nini anasema hivyo na huyo bosi mpya ananitakia nini mimi? Kwa nilijiuliza, nikaona mimi sina kosa hata kama nilikaa wiki huko, lakini mimi niliomba ruhusa. Na pia nikasema lolote litakalotokea, hata kama ukinifukuza kazi ni poa tu, nitarudi kwa mpenzi wangu da. Kwa nikanyosha mpaka ofisini kwa meneja, nikagonga pale mlango, nikasikia anasema Peter. Nikaingia mule ofisini, nikakutana uso kwa uso na huyo meneja mpya. Alikuwa ni mdada fulani hivi mnene alafu mzuri kiasi. So sana. Nikamwambia habari za leo. Yule mdada hakunijibu, akanitazama juu mpaka chini kisha akasema ulikuwa na ruhusa siku ngapi wewe? Nikamwambia sikupewa siku, ila nilikuwa nipo kwenye matatizo. Unatambua hapo kwenye kazi ya watu ambao unahitajika uwepo wako siku zote kwa sababu unalipwa na hata ukiomba ruhusa ni siku 2 tu. Nikamwambia anatambua. Kwa hiyo wewe ni kiburi sasa
tukuogope, si ndio? Unajifanya wewe ndo mwenye hii hoteli kwamba hakuna kukugusa, sio manake. Sasa nisikilize, mimi sio yule bwana wako uliomfukuzisha kazi. Mimi ni mwingine na nataka ufanye kazi na utafanya kazi. Ratiba yako iko hivi. Hakuna wageni wa kutafsiri hapa. Utahudumia kama wageni wengine tu na utahama kile chumba, utahamia kulala kule vyumba vya pamoja na wenzako kule, mtashare kule kwenye hosteli. Hapa kila mtu yuko sawa. Hakuna upekee. Wewe unajikuta nani wewe? Unataka ujisikie wewe kama nani? Huyu manager alijua kuongea. Alafu mimi nilimtizama, mara bwana akaja mkurugenzi akaingia pale. Sasa wote mimi na huyu meneja mpya tukamsalimia. Mkurugenzi akajibu kisha akanitazama akasema, Niela, umerudi mama? Nikamwambia ndio boss. Pole sana na matatizo. Nikamwambia asante sana boss. Hapo meneja akadakia akasema, boss, kuna malalamiko kutoka kwa wafanyakazi wengine. Aniela alikuwa anapendelewa sana na kazi alikuwa afanye. Hapo huyu madam akamweleza huyu mkurugenzi yote ya kuhusiana na chumba na akaniambia kwamba mimi nihudumie. Bosi akasema Rita. Asa Rita kumbe ndo huyo meneja. Akasema Rita, habe boss, kila unayemwona hapa ana mkataba wake. Na mkataba wa Niela ni kufanya tu tafsiri ya lugha. Na pia kuhusu chumba, mwache na chumba chake, asiguswe kwa sababu watu wana shida gani kwani? Huyu anafanya kazi kubwa sana kuliko hata hao wahudumu. Unafikiri wageni wanaokuja hapa na wanaridhika ni kwa sababu ya vyakula na vinywaji tu? Hapana, mbona hoteli zingine wanafanya hivyo pia? Lakini wageni wanakuja hapa kwa sababu wanaridhika. Wakija hapa kuna mtu anawaelewa na anahakikisha mawasiliano yao yanafanyika vizuri. Hivyo mwacheni Aniela. Na narudia tena, Aniela huyu sitaki aguswe. Aniela mama, hebu nenda chumbani kwako kapumzike, ila kesho jioni kutakuwa kuna ugeni mzito, kwa hiyo nitaomba huduma yako kama kawaida. Nikamwambia okay sawa boss. Hapo nikamtazama huyo menejarita. Menejarita alikuwa kanuna, yani kanuna kweli kweli. Kavimba nusu apasuke. Mimi huyo nilienda pale nikachukua ufunguo kisha nikarudi chumbani kwangu. Lakini nilipofika chumbani, mnajua nilitafakari sana. Kwa nini boss amenisifia vile? Yani kwa nini mkurugenzi kanisifia vile? Labda ni kweli nafanya kazi. Kwa nikampigia simu mpenzi wangu Diego nikamsimulia kilichojiri. Diego akaniambia wiki 2 tu. Baby wangu nakuomba uondoke huko. Sitaki uendelee kufanya kazi huko. Nikamwambia okay sawa. Siku iliyofuata mida ya saa 8 tu nilikuwa nimeshajiandaa tayari kwa ajili ya kwenda kupokea huo ugeni. Kwa nikavaa zangu pale suruali ya jeans, nikavaa pale na t-shirt, nikiwa nataka kutoka, mlango uligongwa. Nikakutana na Rita, yule meneja. Kwanza nilishtuka, nikajiuliza huyu meneja kafuata nini? Rita akaniambia mambo zako. Nikamwambia poa. Umeshajiandaa? Nikamwambia Hapo Rita kanitazama juu mpaka chini, akasema huwezi kuwa serious wewe binti wewe, hebu kwanza. Hapo akapita moja kwa moja mpaka kwenye kabati langu, akaanza pale kuchambua nguo, akakutana na kigauni changu fulani hivi cha kutokea kizuri, afu kile kigauni ni kifupi kweli kweli. Rita akaniambia vaa wewe, unavaaje hivyo kigagula gagula tu? Nikamwambia meneja, hii nguo ni fupi sana na sio ya kazini, siwezi kuvaa mbele za wageni. Wewe binti wewe, mimi ndo bosi wako, nimeshaanza kuambia vaa nguo. Ugeni hapo unaokuja ni mzito. Mkurugenzi kasema ni kuhakikisha unapendeza. Wewe unavaje magauni yako hayo? Kasema sawa. Kwa nilibadili nikavaa hiko kigauni, msikilizaji. Huyu meneja akaanza kusema wow, hapa mdogo wangu umependeza, ila unamshape wewe binti wewe. Hebu ona ile guu nyie. Mimi hapo nikacheka. Huyu Madam Rita akaniambia hebu kaa hapo. Nikakaa, akafungua pochi yake mwenye akatoa weaving fulani virefu na vipodozi. Mimi nilikuwa sisuki kusema ule kweli. Nilikuwa na vinywele vyangu tu vifupi, nilikuwa nanyoa. Nimeweka dawa mwenyewe na mawimbi nini. Lakini akanivalisha lile wigi. Nikarembwa pale. Akaniambia mtoto umependeza wewe. Hebu unajiremba basi na uanze kusuka, utanoga zaidi. Sio hivyo unanyoa unakuwa kama dume. Mimi nikajitazama kwenye kioni, kweli nilikuwa nimependeza, nilipendeza sana tu. Madam Rita alinitazama, alafu kisha akachukua simu yake. Kisha akasema twende, wageni wameshafika. Naona alikuwa amesoma message kwenye simu yake kwamba wageni wamefika. Kwa nilivaa pale kiatu changu mwenye kirefu tukatoka. Tulifika eneo la kupokea wageni. Jamani nilishangaa. Mgeni alikuwa ni yule mkaka. Alinisaidiaga kule gym. Sijui ni mkaka, sijui ni mbaba.
ambaye ana umri miaka 45 vya 40. Sijui kama mtakuwa mnamkumbuka. Alikuwa ni huyo mbaba na wenzie 6. Alafu huyo mbaba alitabasamu, akanisalimia na mimi nikamjibu kwa furaha tu. Madam Rita akawakaribisha wale wageni, huku wahudumu wengine wakawa pale wamebeba mizigo yao na kupeleka vyumbani. Yule mbaba, jamaa sijui ni mbaba, sijui ni mkaka, hata sijui ni muitaje, akasema hivi, naomba nipate basi kwanza chakula na kisha tukatembea. Madam Rita akasema okay sawa, ngoja basi nikafanya utaratibu. Aniela, naomba utakuja na mgeni. Nikasema okay sawa. Kwa nikaongozana na wageni, lakini nikaja kugundua wale wengine wanatembea taratibu sana, kiasi kwamba mimi na huyu mbaba ndo tukawa kama tuko peke yetu tu mbele. Yule mbaba akaniambia, Aniela, umependeza sana. Nikamwambia asante. Unajua mimi Kiswahili kinanishinda, mimi naweza sana kuongea Kiingereza. Nikamwambia sikuwa huru tu. Basi hapo tukaanza kuongea Kiingereza pale. Akaomba nimuoneshe kwanza chumba, nikampeleka. Nilijua vyumba vyao, nilikuwa navijua. Kwa aliingia, kulikuwa kuna sebule, mimi nikabaki tu niko nje. Akasema, Aniela, ingia kaa hapo sebuleni. Usiogope. Mimi nikacheka, nikamwambia okay sawa. Kwa niliingia pale sebuleni nikamkuta yeye amesimama. Akaniambia, Aniela, mimi penda sana uwe rafiki yangu na kuona una akili na una mawazo mazuri. Sijui utakubali? Kwa sababu nikacheka, nikamwambia si ni urafiki tu wa kawaida. Yes, urafiki tu. Rafiki ambaye anaweza kukupigia simu tukashauriana, tukapiga story. Ni hivyo tu ndo nataka kutoka kwako. Nikamwambia okay, haina shida. Japo sikujui jina lako rafiki yangu. Huyu mbaba akacheka, akasema mimi naitwa Gerald Paul. Nikamwambia nafurahi kukufahamu Gerald. Asante sana bestie. Naomba basi nioge mara moja, nisubiri hapo. Nikamwambia okay sawa. Basi akaingia chumbani na baada ya muda alitoka akiwa yuko fresh, amebadili mwenye nguo, amevaa simple tu na alikuwa ananukia hatari. Nikamwambia unanukia vizuri. Umependa perfume yangu Nikamwambia ni nzuri sana. Unajua perfume yangu hii ni nzuri sana. Nikamwambia ni kweli kabisa. Basi mimi nitakupa kama zawadi. Nikamwambia okay sawa. Kwa tulitoka na huyu bwana Gerald, tukaenda kula na kisha tukaanza kuzunguka. Bwana Gerald alikaa kama wiki pale mbugani na muda wote anataka tu, yani yeye anataka awe na mimi tu. Na mimi nilimuona ni kama mteja, kwa sikuwa na shida. Kitu kilichonifanya muda mwingi niwasiliane naye vizuri tu, na hata Diego wangu pia nikawa naongea naye vizuri tu. Kwa nilizoeana na Gerald sana na nilimpenda. Alikuwa ni mtu mzuri, ananiheshimu na kunijali pia, na alikuwa ananichekesha. Hakuwahi kunitongoza wala. Na ndio kitu ambacho kilikuwa kimenivutia kusema ule kweli, kwa sababu hakuonekana ni mwanaume mwenye tamaa ya kunitaka. Basi akawa ananisimulia mengi kuhusu yeye na akaniambia yeye sio Mtanzania na akanikaribisha kwao. Nikamwahidi kwamba nitaenda huko kwao, nchini kwao huko, na akaniuliza mpango wangu wa maisha. Nikamjuza kuhusu kuendelea na chuo na nataka kuacha hizi kazi za hoteli. Huyu mbaba akanisifia, akasema vizuri sana Aniela, kamaliza masomo, mimi nitakusaidia wewe upate kazi nzuri popote duniani unapotaka. Hata nchini kwangu pia nakukaribisha. Nikamwambia asante. Hapo nikamwambia bwana, mimi naogopa kuaga kwa mkurugenzi hapo hotelini kuhusu mimi kuacha kazi kwa sababu mkataba utanibana. Basi hilo wewe niachie mimi, sawa? Nitalimaliza kwa mkurugenzi wako na yeye atakuita, atakupa baraka zake. Nikamwambia kweli utanisaidia? Akasema yes, unajua mkurugenzi wa hii hoteli yenu mimi ni rafiki yangu, kwa hiyo haitongoa ngumu sana. Nikamwambia asante sana. Okay, unajua ukinishukuru kwa kumbato nitarizika sana besti yangu, nikumbatie kidogo. Nyapo nikacheka, sikumbato tu, nikaona haina shida, nikamkumbatia. Gerald alinikumbatia pia kwa muda mrefu, mimi nilihisi mpaka mapigo yake ya moyo yalikuwa yanaenda mbio, yani kusema ule kweli. Na vile tulikuwa tumesimama kwenye bustani, nilimtizama usoni. Macho yake yalinivuta, macho yake yaliongea. Gerald alinibusu kwenye paji langu la uso kisha akaniachia. Akasema nitakumisi sana rafiki yangu. Unajua mimi nimekuzoea sana na nakupenda sana best. Nikamwambia mimi pia nakupenda. Nakupenda sana best yangu. Basi tukataniana pale. Siku hiyo ikapita. Siku za kuondoka zilifika, alinipa zawadi ya box. Akasema nitafungua akiwa ameshaondoka. Kwa mimi nilimsindikiza, akapanda gari akaondoka. Kiukweli Gerald alikuwa ni mtu mzuri sana. Nilimzoea mpaka nikawa na kihuzuni fulani hivi jinsi alivyoondoka. Yule Madam Rita meneja akanisogelea. Akasema wewe mtoto una bahati wewe. Sema tu ujitambui wewe dogo. Nikamwambia kwa nini unasema hivyo madam? Hivi unamjua vizuri huyu rafiki yako? Unamjua vizuri ni nani? Mimi nikajitutumua nikasema ndio namjua. Sidhani kama unamjua wewe.
ungemjua usingekuepo hapa muda huu. Shauri yako. Mwanaume anakupenda sana huyo. Katoka nchini kwake, kaacha majukumu kisa wewe, alafu wewe huna habari naye. Kweli unaweza ukapewa macho lakini ukawa huoni. Asa mimi niliyashangaa maneno ya Madam Rita. Nikamwambia meneja, kwani wewe kuna kitu ambacho unakijua? Hebu niambie kama kipo. Bwana wewe niache bwana, na unakuwa mshamba unakuwa sana nyuma wewe. Meneja alipongeva aliondoka. Mimi nikaondoka zangu nikaenda mpaka chumbani kwangu. Nikawa najisemea huyu meneja atakuwa mdangaji nini? Na ndio maana anawaza ujinga tu. Yule maskini mbaba watu Gerald hajanitongoza. Haya inakuaje sasa huyu meneja ananiambia yule mbaba kanifuata mie? Nikafungua box pale nikakuta kuna perfume nzuri, zilikuwa ziko hizo 3. Kulikuwa kuna saa nzuri na kulikuwa kuna kicheni cha mkononi na shingoni. Ni kizuri, dhahabu mtupu. Perfume nayo ni ya gharama. Nikaona pale kikadi pia kilikuwa kimeandikwa hello best yangu Aniela. Umenifanya safari yangu ya mapumziko kuwa nzuri sana. Nimewaza nikushukuru vipi. Nikaona hiki kidogo kinaweza kikawa tabasamu dogo kwenye uso wako huo mzuri. Nakupenda na nitakumisi sana rafiki yangu kipenzi. Ubarikiwe na umsalimie sana Diego ukirudi Dar es Salaam. Na umwambie na bahati sana kukupata msichana mzuri unayejiheshimu. Mwambie akikusumbua tu nitajikuta mimi sasa ndo nakufuata wewe na nitakutoa mikononi mwake bila kutizama pembeni. Ni mimi rafiki yako Gerald. Unajua hapo nikajiuliza huyu kajuaje kuhusu mimi kuwa na Diego da? Na hakuwahi kuniuliza hata siku moja na sikuwahi kumwambia pia. Sasa yeye kajuaje kama mimi mwanaume wangu ni Diego? Unajua nilijiuliza, yaani mtu kanijua mimi pasipo mimi kumsimulia maisha yangu. Kajuaje? Mnajua nilijiuliza sikupata jibu. Nikasema labda katika kuongea labda mimi niliropokwa, labda ndo akamjua Diego. Basi nikapuuzie ule ujumbe. Sikuwekea maanani, lakini ningewekea maanani ningejua. Basi nikapotezea ule ujumbe, lakini kusema ule kweli nilipenda sana zawadi. Nilijua zimetoka kwa rafiki tu, kwa mimi nikazifurahia. Si rafiki, vile tumebadilishana na namba za simu, nikamtumia message kumshukuru kwenye WhatsApp, naye akanijibu akaniambia karibu sana. Kwa nilikaa pale wiki kazini nikafanya kazi huku nikiwasiliana na mume wangu Diego tena sana, na Gerald naye nilikuwa naongea naye mara moja na niliamua kumfuata mkurugenzi kumjuza lengo langu la kwenda kusoma. Mkurugenzi akauliza kwani wewe huwezi kusoma ukiwa hapa Aniela? Nikamwambia boss naomba niende chuo kabisa. Ila mkinihitaji sana nitakuwa nakuja Dana hapa sio mbali. Yule mkurugenzi akasema sawa usijali kuhusu mkataba wewe kasome tu wala usijali kuhusu mkataba. Nikamwambia okay sawa mkurugenzi. Kwa nilifungasha pale nguo zangu nikaaga pale wenzangu. Diego alikuja kunifuata na safari, hivyo safari ya dai kaanza. Kusema ule kweli nilifurahi sana na hatimaye naenda kuishi na mwanaume wa maisha yangu nayempenda. Tulifika Chalinze, Diego akaniambia mke wangu, naomba tuende Shinyanga. Nikamwambia Shinyanga? Akasema nataka nikupeleke Shinyanga kwa mama yangu, nataka sana nikakutambulisha na mama yangu akuone. Nina ruhusa siku chache kazini, hivyo tukakae siku 3 Shinyanga kisha tunarudi Dar ili wewe upate kuanza shule. Sikuamini jamani, mimi naenda ukweni mimi. Na mara nyingi wanaume ukiwaambia swala la ukweni wanakuaga ni wakali, sometimes wanakuzungusha, lakini Diego yeye mwenyewe ndo akaniomba twende ukweni. Mimi nani nikatai, nikamwambia baby mbona sijajipanga sasa jamani? Kwa mimi naenda mikono mitupu ukweni jamani. Diego akaniambia wala tosijali baby, ukipajua utakuwa unaenda vile utakavyo. Nikasema haya. Kwa nikamtumia pale dada Salome ujumbe, bwana mimi nakwenda ukweni. Dada Salome akanijibu, ukifika Morogoro nunua vitenge, nunua kikoi, nenda kampe mama mkwe. Nikasema sawa. Kwa tulipofika Morogoro jioni fulani hivi nikamwambia baby nataka kununua kitu madukani. Kwa akanipeleka, nikamwambia wewe baki tu kwenye gari. Akasema sawa. Nikanunua pale zawadi za mama mkwe, nikarudi garini, safari kaendelea. Baby aliendesha gari tukafika usiku mwingi sana Shinyanga. Mama yake alikuwa anaishi kwenye mjengo pia na tulikuta hawajalala. Kwa tukapokelewa pale vizuri tu kusema ule kweli. Mama mkwe alinikumbatia na kitenge pale kipya, akasema karibu nyumbani mwanangu wa kike karibu. Jamani nilifurahi mno kukaribishwa. Nilimpa pale zawadi zangu na mimi tukala na kwenda zetu kulala.
Tulikaa kama siku 3 ambazo zilikuwa ni siku za furaha mno kwa upande wangu. Nilipendwa jamani, nilidekezwa mimi na mama mkwe, nilihisi upendo mno kusema ule kweli. Kwa tulipomaliza kule Shinyanga ndo tukarudi Dar. Nikatafuta tena. Nikakuta frames zimeisha, yani zimeshajengwa, zimeezekwa, walikuwa wanamalizia tu kuziremba, yani finishing wenyewe wanaita. Nilishangaa, yani ndani ya muda mchache tu. Kwanza nikamshukuru baby wangu Diego. Akaniambia, mke wangu, wewe ndo mwelekeo wangu wa maisha. Una mawazo mazuri sana. Kwa sasa hapo maisha ndo yakaanza rasmi. Frames ziliisha, tulipata wapangaji wa saloni na duka la dawa. Kodi baby aliniambia kwamba ziweko kwenye akaunti yangu mie. Mimi nilikuwa na akaunti yangu nilikuwa nimeifungua baada ya kupata kazi ya hoteli. Wao walikuwa wanalipa kwa benki. Kwa nilimwomba baby nitumie akiba yangu kuanza duka langu. Akasema sawa. Japo baby wangu aliniongezea pesa nikafungua duka kubwa. Dada Salome aliona mbali sana. Tulikuwa tunapata wateja sana kiasi kwamba nikawa sipumziki, nikaamua kutafuta kijana wa kunisaidia. Na kipindi hiko mimi nilikuwa nasoma online. Kabla sijamaliza mwaka nilipata mimba, kitu ambacho kilimfurahisha sana Diego wangu. Hata mimi pia mwenyewe nilifurahi. Mwanaume anayependa mimba jamani, mna pepo yenu. Wanaume wengine wakishasikia tu una mimba wanaingia mitini. Basi tulikuwa tunaelekea kuwa na familia sasa. Kwa maana hiyo kwamba Diego awe baba, mimi mama, afu tuwe tuna mtoto wetu. Diego wangu alinipenda mno nye. Alinipenda sana. Laiti kama ningejua mbeleni angekuja kutokea hivyo. Basi tu. Ila kusema ukweli Diego mimi alinipenda mno. Na nilifurahia sana maisha yetu. Na nilikuwa nampenda sana. Nitake nini mimi nisipewe na Diego? Nitake kwenda wapi asinipeleke? Mimba ilimfanya anitafutie binti wa kazi wa nyumbani. Sasa hapo alimwomba dada Salome. Dada Salome akatuletea kabinti fulani vikadogodogo tena kachapa kazi vibaya. Nilikapenda kale kabinti na nilikuwa na kajali kwa sababu nilikumbuka maisha yangu kule India. Kwa siku natamani mtu yote apitie yale ambayo mimi nilipitia. Nilikuwa nasaidiana naye kazi, labda siku niwe najisikia vibaya sana ndo nakuwa simsaidii. Kwa niliendelea kusoma zangu vizuri tu, huku mara moja Gerard akiwa ananisalimia kwa simu. Hakuwahi kukata mawasiliano Gerard na mimi kabisa. Siku moja nilikuwa nimelala mchana na siku hiyo nisikuamka vizuri. Nilikuwa na uchovu mwingi sana. Hapo kitumbo kimefanyaje? Kimekuwa. Bebe wangu alikuwa yuko kazini. Nyumbani nilikuwa mimi na dada wa kazi. Simu yangu iliita. Ilikuwa ni video call. Nilipotazama alikuwa ni Gerard. Basi nikapokea, tukasalimiana. Akaniambia, vipi, mbona mnyonge sana? Uko hivyo unaumwa? Nikamwambia hapana Gerard, siku tu sio nzuri tu kwa upande wangu. Hivi unasoma kweli wewe? Nikasema nasoma ndio. Mimi na wasiwasi sana, ila nakuahidi ukifaulu vizuri nitakupa zawadi kubwa sana. Nikamwambia, zawadi gani Gerard? Ni surprise, wewe jua tu hivyo best yangu. Nikamwambia sawa. Jiandae na hiyo zawadi maana mimi naenda kufaulu. Sawa, nitafurahi sana ukifaulu. Kwa hapo tuliongea, akanichekesha. Mimi nikawa nasikia kiu, nikanyanyuka huku nikiwa nina simu mkononi. Gerard akasema, hiyo nini Aniela? Nikamwambia nini? Hapo sijaelewa. Akasema, hebu nionyeshe tumbo lako. Mimi nikacheka, nikamwambia umeona kumbe? Basi nikamuonesha huku nikawa namwambia nakaribia kuitwa mama. Na wote aitwa Uncle Gerard. Hamwezi kuamini. Gerard alinikatia simu. Sikuelewa mbona simu imekatika ghafla. Mara simu yangu ikaita. Simu yangu ya kawaida. Nikaitazama alikuwa ni Gerard. Akasema, sorry nimekata simu. Kuna watu wameingia hapo ofisini. Hongera sana. Nitakupigia baadaye. Nikamwambia okay sawa. Kwa alikata ile simu, lakini siku ilipopita hakunitafuta. Na muda ulienda mpaka nikamaliza sasa chuo online na niliambiwa kwamba niende India kwa ajili ya graduation. Nilikataa. Sikutaka hata hayo mahafali yenyewe. Nikatumia pale vitu vyangu vyote. Mume wangu akanitafutia Joho, akaniandalia kasherehe kafupi ka watu wachache, ikiwamo na mama yake, mdogo wake, wote walikuja kusherehekea hii mahafali yangu. Kwa tulifanyia nyumbani. Tulipiga picha, tukakata pale keki, tukala, tukanywa. Nilifurahi sana kusema ule ukweli. Kwa maisha yaliendelea. Na Diego aliniuliza nina mpango gani na vyeti vyangu sasa. Nikamwambia nasubiri nijifungue mtoto achangamke ndo nitaanza kuomba kazi baby. Akasema sawa mke wangu, umejitahidi sana. Nikamwambia okay, asante sana. Kwa siku zilipita, Gerard nakumbuka kuna siku alinipigia, akauliza kuhusu chuo. Nikamwambia nimemaliza. Gerard alinipongeza na kisha akasema ninakutumia zawadi kwa akaunti yako. Nikasema asante. Bila hata kumtumia mimi akaunti yangu. Sikumtumia akaunti namba.
lakini nikashangaa muamala umesoma. Pesa ilikuwa ni nyingi. Mnajua nilishtuka mpaka ile simu ilinidondoka. Ushawahi kupokea hela mpaka simu naiangusha? Nilishtuka. Nilimshukuru sana Gerald, na kipindi chote hiko sikuwahi kumwambia Diego kuhusu huyu Gerald, na wala sikuona umuhimu wa kumwambia Diego. Kwa siku zilienda, nikafikia kama miezi 9. Hapo nikaanza sasa kujisikilizia tarehe za makadilio za kujifungua. Siku moja Diego alienda kazini kama kawaida. Mimi nikamtuma dada sokoni, vitu vilikuwa vimeisha kwenye friji. Basi vitu vya ndani vilikuwa vimeisha, hivyo alikuwa ameenda shopping. Mimi nilikuwa nimechoka, yani sijiwezi kusema lo kweli. Kwa hiyo nikamwomba Longido, yule mlinzi wa getini, amsindikize udada wa kazi kununua hayo mahitaji. Na gari pia, yeye waende na gari, kwa akamsaidia kununua hivyo vitu. Kwa wakawa wametoka. Kwa hapa kama kawaida mimi nikabaki mwenyewe. Nikala, nikashiba, nikauchapa usingizi. Usingizi ukanichukua nikiwa niko sebleni. Nilikuja kushtushwa na simu yangu ilikuwa inaita. Alikuwa ni Diego, alikuwa anauliza naendeleaje. Nikamjibu mimi niko sawa, nimepumzika tu. Diego akaniambia poa mke wangu, nitawahi kurudi nije nikufanyie massage ya miguu, mgongo kama kawaida mke wangu. Nikamwambia okay asante. Basi akakata simu. Mimi nikaendelea zangu kulala. Nikaja kushtushwa tena na hodi mlangoni, kwamba hodi, kuna mtu anabisha hodi kaka. Mtu alikuwa anagonga sana hodi, afu sikupenda, nilichukia. Nikasema nakuja, ile kwa hasira. Nikajizoazoa pale kwenye kochi, nikaenda kufungua mlango. Nyie, uso kwa uso nakutana na P. Uso kwa uso nakutana na Piolo. Mnamkumbuka Piolo? Yule mwanaume wangu yule aliyenitapeli mimi. Nilishtuka, huyu mshenzi hapa kapajuaje na anafuata nini? Na kabla sijasema lolote, Piolo akanikumbatia, akaniambia nilikumisi sana mke wangu. Yenapo linaongea huku linanuka mimoshi, sijui lilitoka kuvuta bangi. Mara akaniachia pale. Nikasema hiki ni nini? Yaani namshangaa Piolo, afu Piolo na yeye akanitazama, afu akaanza kunishangaa. Akaniuliza una mimba? Piolo hilo linaniuliza una mimba. Hapo linaleta mkono wake kwenye tumbo langu, anataka kushika tumbo langu. Jua nilimsukuma, nikamwambia toka nyumbani kwangu, mpumbavu mmoja wewe. Umefuata nini hapa? Piolo akapepesuka kisha akanisukuma na mimi pale mlangoni. Akaingia ndani. Piolo alipoingia ndani akasema wow, mke wangu umejipata kwa haya ninayoyaona. Sina hata hasira na hiyo mimba. Hiyo mimba japo sio yangu, ila naikubali itakuwa ya kwangu. Kwa maisha haya mimi siwezi kutoka hapa. Nye kuna wanaume wengine waone hata aibu Jamani, niliwaza hapo, hajui kama Diego ndo mume wangu. Haya akijua itakuwaje? Nilichukia, nikamwambia Piolo, toka kwangu kabla sija kuitia mwizi. Au mume wangu akaja hapa akakuua hapa na kuomba utoke Piolo. Piolo akacheka, akaanza kuelekea sasa dining. Mara akaingia jikoni. Mimi hapo natetemeka, afu na hasira ile mbaya. Nikamwambia nitakuitia mwizi wewe, toka kwangu nimekwambia. Piolo alitoka pale na glasi ilikuwa na juice. Ni wazi kabisa alikuwa amefungua friji. Likatoa pale shati, yani likabaki tu tumbo wazi. Likaenda likajilaza pale kwenye sofa. Alafu likasema namsubiri huyo mwanaume wako aje kwanza nimfahamu, alafu pia nieleze kwa nini kachukua mke wangu. Wewe ni mke wangu. Nikamwambia una kichaa? Akili zako ziko sawa kweli wewe? Nimekwambia nakuitia mwizi sasa hivi Piolo. Nyie, Piolo pale akatoa kisu mfukoni. Alitoa kisu mfukoni mwake na kisha akasema sasa nyanyua huo mdomo wako. Kabla hao watu hawajafika, mimi na wewe na hiko kimwanaharamu chako tumboni mwako humo itabaki kuwa historia kwenye hii dunia. Watakachokuja kukikuta hapa ni kuzua tu damu na kupanga mazishi. Kama watazika au watasafirisha. Alafu wewe mwanamke usijisahau. Wewe una nguvu sasa hivi wewe. Alafu wewe mwanamke wangu. Sasa nataka kumjua yule mwanaume ambaye amekuchukua wewe. Wewe ni wa kwangu tu. Nyie. Sasa nitafanyaje? Nikasema Piolo, wewe unanitaka nini kwangu? Yaani nini ambacho unakitaka kutoka kwangu? Nakutaka wewe. Mimi ndo mwanaume wako wa kwanza. Au umesahau mimi ndo nimetoa usichana wako wewe?
unatakiwa umwambie huyo mume wako alokupa hiyo mimba yako hiyo. Tena umwambie mbele yangu kwamba mimi ndo mwanaume wako wa kwanza. Sasa ndo utamwambia utake ustake. Na akija hapo umwambie kabisa umtaki, umerudi kwangu mimi. Na umwambie hiyo mimba sio ya kwake, useme mimba ni ya kwangu. Sasa ukikataa hiyo shingo yako hiyo, itakuwa ni halali yangu. Hebu sogea hapa wewe mwanamke wangu, sogea hapa. Hapo Piolo alikuwa anaongea huko kashika kile kisu. Nikamwambia Piolo, kwa nini unanitesa mimi? Oya, nimekwambia sitaki kelele, wewe njoo hapa wewe. Njoo hapa. Piolo linaongea kulikana nafungua suruali ya zipi yake. Alikuwa nafungua zipu. Mimi sikusogea. Piolo akaniambia nikisimama hapa na kuchalanga utumbo wewe. Nimekwambia njoo hapa. Hapo nikaanza kusogea kwa uoga, lakini machozi yalikuwa yananitoka. Nikamkaribia. Yeye alikuwa amejilaza kwenye sofa. Akatoa mwenye pale kikaroti chake. Akakitoa nje. Akanivuta, mimi nikapiga magoti. Akawa ananigandamiza kichwa changu ananigandamiza pale kwenye suruali yake pale, kwenye hiyo karoti yake. Sasa kabla sijafikia ile karoti yake, mlango ulifunguliwa. Mara pabi nivu Diego huyu hapa. Diego alivyoingia, Piolo alishtuka. Piolo kwanza akasimama, akasema wewe unafanya nini hapa? Piolo alipouliza hivyo, Diego hakumjibu. Diego alianza kuja akiwa kachukia vibaya mno. Jicho jekundu limemwiva, yani jicho nyanya. Nikamwambia Diego, usisogee, ana kisu. Diego hakujali, alikuja mpaka pale tulipo. Piolo akawa anasema, nakuuliza wewe dogo, wewe dogo unanifuatilia sana wewe. Umefuata nini hapa? Diego akanishika mkono, akaninyanyua pale chini. Akaniuliza, uko sawa mke wangu? Mimi nikamtizama Piolo. Diego akasema, baby nakuuliza. Sasa Piolo akaingilia kati, akasema, nini wewe dogo unasemaje wewe? Mimi nikamwambia Diego kwamba mimi siko sawa. Diego akanisogeza pembeni, akasema, nenda chumbani mke wangu. Sasa wakati Diego ananiruhusu niende chumbani, Piolo akaingilia kati, akasema, mbona sielewi hapa, dogo umechanganyikiwa au? Diego akasema, sikiliza wewe ndio umechanganyikiwa. Alikupa mamlaka ya kuja hapa nyumbani kwa mke wangu na ukafanya yote hayo. Ni nani alikupa mamlaka? Diego alipuliza hilo swali, Piolo akaanza kucheka pale. Piolo akacheka sana, akasema, dogo, mimi Piolo, acha kuakti kama niko hapa. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mimi niko hapa namsubiri mume wa huyu mwanamke wangu. Kwa kama unaweza kubaki hapa, kama uwezi ondoka. Diego akasema, mume huyo mwanamke ndo mimi hapa. Ni mimi hapa ambao unaniangalia. Sema unachotaka kukisema. Diego alipoliza hilo swali, Piolo akacheka tena. Akacheka sana Piolo, afikisha akasema, dogo hebu nipishe bwana wewe. Sasa Diego alikuwa na kidharau fulani hivi, kisa sijui kashika kile kisu. Diego akamkaba Piolo. Hapo akamwambia, sikiliza wewe vuta bangi. Na kuuliza aliyekupa mamlaka ya kuja hapa nyumbani kwangu ni nani? Alafu unajichekesha. Unajichekesha nini? Unajichekesha nini? Sasa hapo Piolo ndo akanitazama mimi. Aliponitazama mimi, akatazama na ukutani, ndo akaona picha. Ukutani kulikuwa kuna picha kubwa ya mimi na Diego na picha zingine za kimahaba nikiwa na Diego. Piolo akasema, dogo, kwa ulikuwa unanizunguka si ndio dogo? Wewe dogo ulikuwa una kitu maskini wewe. Tukakupokea dogo, unanizunguka unanichukulia mwanamke wangu, ukamjaza maneno mwanamke wangu ili tuwe naye si ndio? Hapo Piolo anaongea huku anarusha ngumi. Jamani niliogopa. Diego akadaka ile ngumi ya Piolo. Akampiga ngumi moja Piolo. Ile ngumi moja alipopigwa Piolo akaenda chini unaambiwa. Diego akasema, sikiliza, nilikuwa nataka nikufanye hivi siku nyingi sana fala wewe. Saa ngapi Piolo asinyanyuke?
akachukua kile kisu, akaanza kusema nakuwa leo dogo, nakuwa. Mimi sasa nilipoona vile nikasema no Diego, no. Huku sasa nikawa nasogea alipo Diego. Diego sijui alifanyaje, sijui, lakini ghafla tu nikashangaa kile kisu amekishika yeye Diego. Kusema ule kweli sijui hata alimnyang'anya vipi kile kisu kutoka kwa Piolo. Diego akageuka akasema kwa ukali, jambo ambalo sijawahi kumuona Diego tangu nione kwenye mahusiano. Siku hiyo alikuwa ni mkali sana. Akaniambia, Niela, nimekwambia nenda chumbani, usikii? Hapo nilisikia, msikilizaji. Diego akaniambia, hii kesi ni ya kwangu mimi na huyu mjinga, nimekwambia nenda chumbani na usitoke huko chumbani. Mimi hapo haraka nikageuka huyo, nikaanza kuelekea chumbani. Sikutaka hata. Huko nyuma nikawa naanza kusikia vipigo tu, nasikia ngumi. Tena sio zile ngumi za kupigana, inaonekana kuna mtu mmoja tu ndo alikuwa anapigwa huko chini. Mara kimya ghafla. Pakawa kimya. Nikaanza kusikia niwe. Sio damu hizi, niwe. Hiyo ilikuwa ni sauti ya Piolo analalamika, niwe tu. Nikajua hapa tayari kipondo ashapewa. Nikamsikia Diego anasema, wewe unasema nimekuzunguka. Uliwahi kumpenda yule mwanamke? Unajua yule mwanamke kapitia mangapi kisa wewe na mamako? Mlimwona ni yatima mkamnyanyasa kwa vile hana msaidizi. Sasa msaidizi ndo nipo mimi. Hapo mimi, msikilizaji, niko chumbani nikawa nasikia huko. Lakini huko chumbani nilikaa kimya. Diego akaendelea pale kusema, msinione mimi mjinga. Msinichukulie kwamba Diego akipindi kile na sasa hivi ndo niko hivyo mshenzi wewe. Sasa Diego alipokuwa anaongea, sio tu alikuwa anaongea, nikaanza na kusikia mangumi. Nyie alimpiga. Nikasikia pale Piolo analia. Mama, nakupa. Sasa ukiona mpaka mwanaume analia mama, ujue amemfika. Mara nikasikia sasa Piolo anasema, unataka kuniua, unataka kunishuti, nishuti na bastola, nishuti niue, Diego niue, nishuti tunife. Sasa hapo nikajua Mungu wangu. Kuna bastola tena. Kwa hapo moyo ukafanyaje? Ukaniuma. Lakini kipigo nikakisikia. Nikamsikia pale Diego anasema, nakupa onyo. Ukija tena kukanyaga hapa au ukija kuonekana mahali popote pale jirani na mke wangu, nitakutia ukilema. Na sio wewe tu, wewe na mamako. Nimekwambia toka kwangu. Pale nikasikia purukushani za mlango. Mimi hapo nikachungulia hivi dirishani nje, namuona Piolo anatoka mbio. Damu zinamtoka mdomoni. Mara Piolo akasema, fala wewe, umeoa mwanamke malaya, alikuwa anajiuza huko India, na kwa taarifa yako mimi ndo mwanaume wake wa kwanza, hawezi kunisahau, kila akilala na wewe ananiwaza mimi, na kwa taarifa yako atanifuata tu, mimi ndo mwanamke wake wa kwanza, mimi ndo mwanaume wake wa kwanza, lazima nikumbuke. Nakwambiaje, kwanza yeye ndo alinitafuta, alinipa na namba zake, mimi hapa nilikuwa sipajui, huyo mimi bado ananitaka, ndo maana nilikuja, wewe ukiwa upo boya, mimi nakuja huyo, mimi nitalala tu huyo na mwanamke. Nyie nilikasirika. Huyu mbwa anaongea nini? Huyu mshenzi mbona anaongea uongo? Kwamba mimi ndo nimempa namba yangu, kwamba mimi ndo nimemwelekeza aje hapa ambapo mwanaume wangu Diego hayupo. Sasa mara nikataka kutoka. Nikasikia mlio mkali wa risasi. Ile pap. Mungu wangu, nikasema
Diego kaua. Nyie, niliogopa hata kutoka nje. Nikarudi dirishani kuchungulia, nikamwona Piolo anakimbia. Diego akasema, safari ijayo sitopiga hewani, nitakulenga huo mdomo wako, mjinga mmoja wewe. Kumbe Diego alikuwa amepiga bastola hewani. Piolo alikimbia. Hapo Diego akaja ndani sasa. Mungu wangu, nilikuwa naogopa. Vipi yale maneno aliyotamka Piolo? Na kumbe siku zote naishi na Diego, alafu nilikuwa sijui kama Diego ana bastola. Ndio nikaja kujua leo Diego anamiliki bastola. Na mbona sijawahi kuiona? Jamani, niliogopa. Kumiliki mwanaume ambaye anatumia silaha, bunduki. Niliogopa mno. Diego akaingia ndani, lakini hakuja chumbani. Nikajikaza, nikatoka, lakini hapo nilikuwa naogopa ile vibaya mno. Nikamkuta sebuleni tu pale amekaa. Mkono wake mmoja alikuwa ameshika bastola, akaiweka pale mezani, na ule mkono wake ulikuwa kama umevimba hivi. Nye, niliogopa, lakini nilijikaza, nikamsogelea. Nilipiga magoti, nikamwambia mume wangu, mimi hapa mwenzako, sijawahi kukusaliti hata siku moja. Muumba shahidi, hii mimba ni ya kwako, na wewe ndio mwanaume wangu wa kwanza, unalijua hilo. Mimi sijawahi kumuona huyo. Sijawahi kumuona huyo Piolo hata siku moja. Na leo nimeshangaa amekujaje hapa. Bebe wangu, nakuomba uniamini. Naomba uniamini mume wangu. Hapo Diego alikuwa yuko kimya. Mimi kwanza naogopa kumpoteza Diego. Nikamwambia, bebe, kama uniamini bora nife kuliko kukukosa. Siwezi kuishi bila wewe Diego. Wewe ndio dunia yangu na wewe ndio nakupenda. Hapo nikaivizia ile bastola pale alipoiweka pale kwenye meza pale. Nikaivizia nichukue ile nifanye nijiue. Nampenda Diego, siwezi kuishi bila yeye. Nikaivizia nikaichukua ile bastola. Hata sijainyanyua. Diego akaniwahi, akanidaka. Akasema, nitakupiga ni hela, nitakuburuza. Usinichezee, unanisikia? Maisha yako ni thamani kubwa sana kwangu kuliko kitu chochote kile. Yaani usije ukathubutu tena kujaribu au kuwaza huo ujinga wako. Unataka kujua? Wewe mpumbavu nini? Nitakuwasha mabao sasa hivi. Wewe ni mjinga Nikamwambia, sasa Diego, uniamini, unataka mimi kuniacha? Mimi siwezi. Kabla sijamaliza sentensi yangu kuongea, Diego akanibusu pale mdomoni. Kwanza alinikumbatia, akaniambia, mke wangu, mimi nakujua na ninakuamini. Maneno yule mpumbavu mwenda wazimu hayawezi kunifanya mimi nisikuamini, mke wangu. Hebu naomba ulijue hilo. Nikamwambia, asante mume wangu. Twende chumbani. Twende chumbani nikakufanyia massage. Nikamwambia, okay sawa. Hapo nilimtazama Diego. Diego alijawa na mapenzi nyie. Mimi sikufichi, kwa hapa Tanzania mwanaume mwenye mapenzi kama Diego hakuna. Na kama yupo basi kidogo atakuwa ni Uncle Jay Simulizi, ule mkaka anayesimulia masimulizi. Kwa sababu ule kaka na huruma, mcheshi, mpole, handsome boy, ule mkaka wa watu. Nisije nikamsifia sana huyo Uncle Jay Simulizi mkaniuliza kwamba nimemjuaje. Lakini kiukweli kwa Tanzania hii kumpata mwanaume kama Diego, basi wako wawili tu. Ni Diego pamoja na Uncle Jay Simulizi. Diego alijawa na mapenzi. Yaani kiukweli nilijihisi niko salama mikononi mwake. Kwanza nilimpenda mpaka moyo unauma. Ushawahi kumpenda mtu mpaka moyo unauma? Na kabla tujaenda chumbani, nilienda jikoni kwenye friji, nikachukua barafu, nikamkanda ule mkono wake ulikuwa umevimba. Basi Diego akaniambia, jamaa atakuwa amekoma yule. Maana nimepiga afu mwili wake umekomaa kama vile nilikuwa napiga mawe. Mimi nikacheka. Tukataniana pale huko tunahudumiana. Siku zilisonga, Diego wangu alizidisha upendo kusema ule kweli. Mama mkwe akaja pale mama mkwe alikuja hapa nyumbani kwetu, mimi nikajifungua salama, na uzuri nilijifungua mtoto wa kiume, tena alikuwa amefanana sana na baba yake. Na nilimjuza Gerard. Gerard alinipa hongera. Mnamkumbuka yule baba Gerard Akanipa hongera. Mama mkwe alikaa na alikaa mpaka mtoto alipotimiza miezi kama 3 ndo akaondoka. Maisha yangu yalikuwa ni mazuri mno. Mpaka nikawa nasikia mtu anasema kwamba yani pembeni huko nikimsikia mtu anasema ndoa chungu, ndoa sijui hivi na hivi. Yani mimi nilikuwa natamani hata nimzabe mavibao. Mbona mimi ndoa yangu ilikuwa tamu?
Mtoto wetu alikuwa akitimiza miezi 9 akawa anatembea. Kipindi hiko Diego yuko busy sana na safari za kikazi. Yaani safari kama vile zilizidi, alafu mimi sikujali, maana nilikuwa napata upendo wote na matumizi kama kawaida alikuwa ananipatia. Nilimwambia swala la mimi kuomba kazi, akakubali. Kwa mimi nilianza kuomba kazi. Sikuwa na bahati, nilikuwa siitwi hata kwenye interview, ila siku moja mtoto alikuwa na mwaka na miezi kama 6. Natafuta tu kazi sipati, lakini mara nikaitwa kwenye usaili na kampuni moja kubwa sana. Kwa nilienda kule nikafanya interview, nikarudi nyumbani nikamsimulia Diego, akanipa moyo kwamba kazi mimi nitapata tu. Siku nyingine nikaitwa tena interview ya pili, nikapita, nikaambiwa kwamba nianze kazi baada ya wiki. Nikaambia Diego alifurahi sana mpaka akanitoa out kwa ajili ya kusherehekea mimi kupata kazi. Wiki kaisha, nikaenda kuripoti kazini na shangaa naambiwa nafasi yangu nilikuwa nimepewa eti nimepewa kimakosa. Alishapatikana mtu. Niliumia sana, nikamwambia Diego akasikitika sana, naye akasema utapata tu kwingine mke wangu. Sasa hivi ukazania kwanza biashara zako. Nikasema sawa. Kwa hiyo siku zikapita. Siku moja mume wangu Diego alikuja kutoka kazini. Akaniambia mke wangu, mama kanipigia simu anasema tumpeleke mjukuu wake, yani tumpeleke mtoto kwake akakae naye kwa muda, huku mimi na wewe tukitafuta mtoto wa pili. Mimi nilicheka nikasema ila mama jamani, yani mama kwani hatuwezi kumtafuta mtoto huyo akiendelea kuwepo kwetu? Diego akasema hata mimi nimemuuliza hilo swali, lakini nikagundua mama anamtaka sana mjukuu wake. Ngoja tumpe, tusimkwaze bwana. Najua mwezi hautomaliza. Huyu mtoto wetu alivyokuwa msumbufu huyu, atamrudisha tu yeye mwenyewe. Nikasema kweli tumpe bwana. Sawa. Basi wapeleke wewe mke wangu waende na dada huyu wa kazi. Maana mama hana dada na dogo kama unavyojua yuko chuo. Nikasema sawa. Kwa nilipewa pale nauli, nikapewa na pesa ya matumizi, nikaenda Shinyanga. Na mimi nikakaa wiki na kisha nikarudi kwa mume wangu Dar es Salaam. Nilifika kweli, tulianza pale kutafuta mtoto. Kila siku tukipata muda tunafanya tunadinyana. Siku moja Diego aliniaga ya kwamba anasafiri kidogo kikazi, nikasema sawa. Kwa hiyo aliondoka vizuri tu. Na aliondoka mimi baada ya kunipatia penzi nzito. Tulikuwa tunawasiliana vizuri tu, lakini baada kama siku 2 Diego akawa hapatikani kabisa kwenye simu. Nikapata na wasiwasi, lakini nikajipa moyo kwamba labda alipo huko ni mtandao utakuwa unasumbua, kwa nikalala. Usiku mwingi sana nilishtushwa na kishindo kizito nje. Nikaamka, nikachungulia nje, niliona watu wamevaa kama kininja, wamevalia maski usoni, walikuwa wanampiga Longido yule mlinzi getini. Mimi nilitetemeka. Nilitaka kushika simu nipige polisi, lakini ghafla mlango wa chumbani kwangu ulishikwa hivi kitasa. Mimi nikaenda pale nikafunga na funguo. Niliogopa. Akili kaniambia niende kujificha kuliko kuchukua simu. Nikapiga hesabu, nikaona okay, hapa niingie tu kwenye kabati la nguo. Maana yake hapo tulikuwa tumevamiwa na majambazi. Kwa hiyo mimi nikaingia kwenye kabati la nguo. Nikajiweka pale na minguo, nikajirundika na minguo mingi. Afu nikawa nachungulia kwenye kona ya kabati huku natetemeka. Mara mlango chumbani kwangu ule ukitasa pale ukabomolewa. Wakaingia pale wanaume 2 wameshika zile bunduki kubwa. Nikasikia tu wanasema hayupo yule mwanamke. Kaenda wapi? Mwenzake akasema atakuwa uvunguni mwa kitanda. Wakachungulia, huko hayupo uvunguni. Mmoja akasema, "Oya Diego akatudanganya." Mwenzie akasema, "Oya kwa kile kipigo hawezi kudanganya. Ujua alijifanya jambazi mstarabu kwa muda, huku akiuza madawa. Mwanamke wake yule aliyezaa naye yule Mwarabu kapewa pesa nzuri sana. Jamaa alivyoenda kula naye tu maisha, akaingia mikononi mwa wapinzani baada ya kipigo. Kasema tumfuate huyu mwanamke kwanza, ni yatima, tumuue, tumtumie kumsafirisha madawa. Sasa mbona hayupo?" Sasa msikilizaji, muda mimi nilikuwa natetemeka kule kabatini, alafu nilikuwa siamini hiki ninachokisikia. Yaani kwamba kumbe kuna mission imepangwa mimi nije niuliwe, alafu mwili wangu utumike kusafirishia madawa. Mara simu moja ya jambazi ikaita. Nikasikia pale anasema, "Oya we Diego, mbona huyu mwanamke hayupo humu?" Hapo nikasikia
mtafuteni ana pa kwenda huyo, muweni haraka, niachieni mimi nitahama nchi na Mwarabu wangu pamoja na mtoto. Hivi nikiwaambia kwamba ilikuwa ni sauti ya Diego, mnaweza kuamini? Ni Diego ndiye alikuwa anaongea kwenye simu, lakini alikuwa anaongea kwa shida sana. Mimi moyo wangu uliniuma mno, afu sikuamini haya maneno. Wale majambazi wakakata simu. Inaonekana majambazi walitumwa waje waniue mimi, na inaonekana walitumwa na Diego. Hii mijambazi ikaanza kubenua midomo pale. Midomo sijikaanza kubenua kitanda. Mmoja akasema, "Wewe nenda vyumba vingine, mimi na cheki huko kabatini." Mimi ndo Mungu wangu, mpaka mkojo ulinibana. Jamaa alipokuwa anasema anakuja kabatini kuangalia, yani jamani, mtume. Kiukweli nilikata tamaa, nililia mule kabatini kimya kimya. Lile lijambazi likaja likafungua kabati. Mlango wa kwanza. Mara nikasikia pale, "Oya, tuondoke faster mwanangu, polisi wamefika." Hapo ni mwenzie alikuwa na mtaarifu. Hili lijambazi likasema, "Ngoja kwa namalizia hapa." Mwenzie akamwambia, "Oya mwanangu, achana napo hapo mwanangu, oya tutamsaka huyu mwanamke hivyo vyote vile nchini hapa. Hana pa kukimbilia. Wenzetu mwanangu, polisi wameshashtukia." Kwa hiyo majambazi yakaanza kutoka mkukuku. Yakaya yanasema pale, "Nani kaita polisi?" Yani wanaulizana, wanajibu tena wao wenyewe. Mimi nikawa tena siwasikii, nikabaki mule kabatini. Wao wakiwa wanatoka, mara nikasikia purukushani pale na milio ya risasi. Niliogopa. Nilibaki kabatini mule, nilikuwa nalia. Nikasikia ukimya wa muda kimya. Mara sauti ikawa inaita, hello, polisi hapa, msiogope, mpo salama, polisi hapa." Mara nikasikia boss. Ilikuwa ni sauti ya ule mlinzi Longido. Hapo ndo nikatoka kabatini nikiwa nalia vibaya mno. Niliona picha ziko chini, nikaokota. Zilikuwa ni picha za Diego amepigwa vibaya mno, na picha zingine zilikuwa ni picha za Diego akiwa na mdada wa Kiarabu wako na mtoto wanacheka wenyewe, lakini bado sikuamini. Inaonekana hizi picha zilidondoshwa na wale majambazi. Kuna nini kinaendelea? Mbona sielewi? Yule mlinzi Longido aliingia na polisi wawili wenye sare chumbani kwangu aliingia, na wengine wawili walikuwa hawana sare. Mimi muda wote nilikuwa nalia tu, kusema ule kweli. Polisi wa kike walinifuata, wakaniambia, "Pole sana, jikaze, tuambie imekuaje." Kusema ule kweli nilishindwa hata kuongea. Hivi Diego kweli ni jambazi? Diego anataka mimi nife kwa sababu mimi ni yatima? Nililia sana, nilibembelezwa na ule polisi, huku nikiambiwa, "Kwa usalama wako ongea, tujue. Sasa utalia hivi mpaka saa ngapi?" Kwa hapo mimi nilijikaza, nikasimulia tu jinsi walivyokuja na nikawaonesha na zile picha, ila sikusema mambo ya ujambazi sijui na madawa. Polisi akasema, "Pole sana. Sasa vile wanapajua hapa inaonesha kabisa wana funguo. Kwa nina uhakika watarudi. Kwa ni kuombe kwa muda tukupeleke sehemu salama. Beba vitu vyako vya muhimu kwanza, wakati tunamtafuta mume wako na kujua walofanya hivi ni akina nani." Nikasema sawa. Lakini hapo niliogopa sana. Nikachukua vitu vyangu vyote, maana Diego alinitafutia. Nikachukua pale na nguo chache kwenye begi, tukatoka nikiwa niko na mlinzi Longido. Tulipelekwa kwenye nyumba fulani vizuri tu, sikujua hata ni wapi, maana njia nzima nilikuwa nalia tu kila napomkumbuka Diego niliyemdhania. Basi nyumba tuliopelekwa ilikuwa na ulinzi wa umeme na security, na tulionyeshwa pale vyumba mimi na Longido, na kisha polisi wakatuaga. Niliwaza sana, nikaona nimtafute Longido, maana yeye ameishi na Diego kwa muda, hivyo ni lazima atakuwa anamjua vizuri. Nikaenda pale kumgongea chumbani kwake, akafungua. Nikamwambia, "Tunaweza tukaongea?" Longido akasema, "Ndio boss, tunaweza ongea, haina shida." Nikamwambia, "Okay sawa, twende tukakae sebuleni." Kwa tulienda, nikamwambia Longido, mambo ndo kama yalivyotokea, na muda huu Diego yupo kwenye hatari na watu wasiojulikana. Na kuomba niambie ukweli unaojua kuhusu Diego, ili tujue namna kuweza kumsaidia mume wangu." Longido akaniambia sawa. Nikamwambia, "Unajua Diego anafanya kazi gani?" Akasema, "Ndio, najua. Diego ni mtumishi wa sekta nyeti bosi, ni sekta nyeti sana." Nikamwambia, "Una uhakika?" Akasema, "Ndio.
Nimeshaimfuata ofisini kwake mara kadhaa tu mbona. Nikasema na vipi kuhusu kazi zingine? Uliwahi kujua anauza madawa? Madawa? Hapana, mimi najua tu alikuwa anasaidia sana watu walioathirika na madawa kiasi kwamba alikuwa anajenga kituo cha kuwasaidia sober house. Hapo mimi nikamtazama Longido, alafu mimi hilo Diego hakuniambia. Ina maana kwamba Diego alinificha. Na kwa nini anifiche? Kwa nikajipa jibu alikuwa anatumia hiko kama sehemu ya kujifichia sasa. Nikasema na vipi kuhusu mwanamke wake wa Kiarabu? Hapo nilipouliza hivyo Longido alishtuka akanitazama. Akasema bosi, mimi sijui. Longido aliposema hivyo nilijua kabisa yeye anaficha kitu. Nikamwambia Longido, Diego amekamatwa akiwa kwa huyo mwanamke wa Kiarabu. Kwa kunificha mimi sio njia ya kunisaidia. Kunificha mimi tutashindwa kumsaidia Diego. Mimi najua tu bosi alikuwa na mpenzi wake zamani sana na wakaachanaga kwa sababu mwanamke wake alikuwa anapenda sana pesa na Diego hakumpenda sana yule mwanamke. Wana watoto? Hilo haisesi fahamu. Ila kipenda anaondoka hakuwa na mtoto. Nikasema okay sawa. Hapo niliumia sana nafsi. Alafu sasa hapo ndo nikaja kujua yote yale niliyosikia kwenye simu wale majambazi walivyokuwa wanaongea, nikajua yote ni ya ukweli. Maana ni kweli Mwarabu alikuwepo na kituo cha madawa kilikuwepo. Kwa nilipatwa na hasira mno moyoni. Nilisimama nikamwacha Longido pale. Niliingia chumbani kwangu, nililia sana. Nilimlaani sana Diego. Nikawaza hapa nikachukua mtoto wangu tu nikaishi ambapo hata sijui naenda kuishi wapi. Nililia hata usingizi sikupata mpaka kuna kucha. Nikaoga, nikatulia. Polisi walikuja tena. Wale walileta chakula. Mimi hata sikuweza kula kusema ule kweli. Nilikuwa na maumivu makali mno moyoni mwangu. Nilibembelezwa basi pale nikala kidogo. Polisi wa kike alijitambulisha kwa jina la Mariam. Akasema, Dia, kuna jambo tunataka kukuambia. Ni gumu kidogo lakini hakuna namna. Nikasema sawa, mniambie, tunawasikiliza. Akaniambia, kwanza mume wako tumegundua alikuwa ni mtumishi lakini alikuwa anajihusisha na biashara haramu. Je, unalijua hilo? Nikasema hapana. Sikujua biashara gani? Akasema ni madawa. Na alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa tu. Hadi alipoingia mgogoro na wenzake kukatokea beef hilo ndo likaanza. Na pia alikuwa na familia nyingine ya mwanamke wa Kiarabu. Yule uliomwona kwenye picha. Na huyo mwanamke ndo msiri wake. Huyo mwanamke wa Kiarabu ndo anajua kila kitu cha Diego. Na inaonyesha alipendwa sana kuliko wewe. Ndio maana wewe kuna baadhi ya mambo kawa hujui. Mimi hapo kwanza moyo ukaniuma. Nikasema kwa nini afande, kwa nini unasema hivyo? Huyu polisi Mariam alitoa picha nyingi tofauti za Diego na yule mwanamke wa Kiarabu na mtoto pia. Akanipa na simu. Akasema, unaitambua hii simu? Nikamwambia ndio, ni ya Diego. Ujapo nilishtuka. Akaniambia, jana usiku tulivyotoka hapa tulipata simu ikieleza tukio. Tukaenda kwenye hilo tukio, inaonesha walistukia ujio wetu wakakimbia, lakini vitu hivi ndo tulivikuta. Hapo afande huyu mwanadada Mariam alinipa mfuko fulani hivi. Ule mfuko ulikuwa na nguo za Diego na viatu na vilikuwa vina damu mno kusema la kweli. Nyenye nililia. Huyu afande akasema, nimevileta hivi kinyume na taratibu. Hivi vinatakiwa kituoni. Ila nikaona na wewe vione. Ndani ya hiyo simu kuna ukweli kuhusu Diego na wewe. Nikafungua ile simu, lakini hapo nilikuwa natetemeka. Nikakutana na picha, nikakutana na video za Diego na mwanamke yule pamoja na mtoto. Nikafungua message. Diego alikuwa anamwambia jinsi gani anampenda, huku akisema kabisa kwamba mimi hajai kunipenda na alinionea tu huruma. Nikaja kushtuka. Alimwambia kwamba eti anaandaa mazingira ya mimi kuniacha ili wao wakaishi Ulaya. Na ndo maana ananipokonya mtoto yuko kwa mama yake. Na nikasikia pale Diego anasema kabisa kwamba mama yake hajawahi kunipenda mimi, ila anampenda yule Mwarabu. Niliumia mno. Jamani, nilihisi ni mtu mwingine labda ndo kafanya haya. Yaani nilihisi kabisa sio Diego.
Yule afande Mariam akaniambia fungua email yako. Nikashika simu yangu, maana majambazi hawakuchukua simu yangu. Nikakuta message kutoka kwenye email ya Diego. Alikuwa ameandika, Aniela, najua toka ngumu kwako kuamini hili kwa sababu ulinipenda sana, ila mimi sikuwahi kukupenda. Nilikuonea huruma tu nikawa na wewe, lakini siku zote nilizokuwa na wewe zilikuwa ni siku tu za hovyo na majuto kwangu. Nimeamua kukuacha nikaishi na mwanamke nimpendaye, na usijisumbue kumfuata mtoto. Ile mimi ni mali yangu, na kwa sasa hata hayupo kwa mama, na pia mama yangu hakuwahi kukupenda wewe wala kukukubali wewe. Hataki hata kukuona mamangu. Hiyo nyumba nilitaka tu nikuachie, lakini mke wangu ni ile funga naye ndoa kanisani na matumizi nayo. Hivyo naomba uondoke haraka iwezekanavyo. Ukijitia kiburi nitakuua, uwafate wazazi wako. Nafikiri unajua kwamba mimi nina bastola Ni hayo tu, mimi ni Diego. Ni hivi ni kweli au unachezewa mchezo? Unajua sikuamini. Kwa mpaka nyumba nilokabidhiwa na Diego nafukuzwa. Diego alioa kumbe kanisani. Jamani, haya yote yalikuwa mageni. Moyo wangu uliniuma. Nililia kwa nguvu. Mara simu ya Mariam pale ikaita. Akapokea. Mara akaja kuniziba pale mdomo, akaeka loudspeaker. Tukasikia sauti nzito inasema, mnajifanya wajanja nyie polisi. Kumficha huyo mwanamke, sio? Mnapoteza muda tu hapo. Bunju tushapajua muda huu. Tunamalizana na huyu mwanaharamu Diego, na kisha tunamfuata huyo malaya. Lazima deni lilipwe. Huyo mwanamke maiti yake ni fidia yetu. Tumepewa na Diego, na nataka msikilize kwa umakini. Hapo mara tukasikia anasema yule jamaa kwenye simu, muue. Tukasikia sauti ya Diego ikisema, msifanye hivyo, nimewapa Aniela kama mbadala wangu jamani. Mara tukasikia risasi pale. Moyo wangu ulishtuka. Nilihisi kama vile nataka kufa. Lile lijitu kwenye simu likasema, hata mumfiche wapi huyo Aniela, tutamjia tu. Nadhani mnatujua. Hakuna deni letu ambalo halilipwi, na mnajua tuko wengi kama siafu. Hakuna pa kujificha huyo. Tutakuona tu. Mnasumbuka tu. Tunaanza kuua dada yake, tunaua mdogo wake, na kisha rafiki yake yule nani Salome, na pia mtoto wake. Au ili aumie, tutaanza na mtoto wake. Hapo sasa maamuzi ni mawili tu. Ajisalimishe kwetu au ahame nchi. Basi. Jamaa likakata simu. Nyie nilichanganyikiwa. Jamani, siwezi kujitokeza kwao. Haya, naama nchi, naenda wapi? Sina pasipoti. Jamani, mimi nafanya nini? Ghafla tukasikia pale kishindo kikubwa kwa nje. Mariam akaniambia, Aniela, jiandae. Sijui kama tutaweza kukulinda safari hii. Nahisi hawa jamaa wamekuja. Sasa mpaka afande anazungumza hivyo, polisi ambaye ananihakikishia usalama wangu anakuambia sijui kama tutaweza kukulinda. Niliogopa. Kina Mariam hawa polisi walitoka nje. Nikasikia mabijibizano ya bastola. Ghafla kukawa kimya. Nilitetemeka. Niliogopa hata kuchungulia. Nilidhani sasa nimepata, kumbe ndo nimepatikana. Nilijuta kuacha ile kazi ya mbugani kule hoteli. Labda ningebaki kule yasingenikuta yote haya. Nikiwa nawaza wapi pa kukimbilia, nilisikia vishindo vikija kwenye chumba ambacho mimi nipo. Niliogopa. Nilijificha uvunguni. Hapo natetemeka. Natetemeka vibaya mno. Aliingia mtu hapo, mimi natetemeka vibaya mno. Mara nikasikia Aniela. Aniela. Aliyekuwa anaita alikuwa ni yule afande Mariam. Nilijitokeza kutoka uvunguni mwa kitanda. Akaniambia, uko sawa? Nikamwambia ndio. Wewe je? Akasema niko sawa, ila mwenzangu mmoja ameumia, ndo kakimbizwa hospitalini. Nikasema poleni sana. Akasema vita sio ndogo. Hapa tunatakiwa tuondoke hapa, maana hapa wameshapajua, watatuma watu wengine. Nikasema kwa nini tusiende kituo cha polisi nikaishi tu huko? Huyu kamanda Mariam akasema, Dia, mimi najua mazingira na ndo maana nimekuleta huku. Unaweza ukaenda kituoni wakatuma hata mahabusu wakutilie sumu.
naomba uniamini, japo ungekuwa na ndugu au rafiki nje ya nchi ungeenda, kwa wakati sisi ambao tungeendelea kutafutana nao hawa watu. Niliwaza sana hapo, ndo nikamkumbuka yule bwana Gerald yule. Nikaona nimtafute. Nilipiga sana simu akupokea, nikamtumia message, nikaandika, Gerald, tafadhali nahitaji sana msaada wako. Naomba unipigie please, na kuomba. Nikatuma ile message, lakini kabla haijaenda niliona message kwa simu yangu. Hivyo nilivotuma tu ile, nikaifungua ile message iliyoingia kwenye simu yangu, ilikuwa imetoka kwa Gerald. Kaandika, nipo kwenye kikao na kupigia, nitakupigia. Mara muda huo kweli akanipigia, nikapokea. Hapo nalia. Akaniambia, kuna nini best? Hebu niambie kuna nini? Nikamwambia, Gerald, naomba tu niondoe hapa nchini, nije huko kwako, maisha yangu yako mashakani. Akasema sawa, una passport? Akaniambia, una passport? Nikamwambia sina. Akasema, natamani kujua yote yaliyokukuta, lakini najua kipaumbele ni kukutoa huko. Hebu niambie kwa ufupi, kwani uko wapi na uko na nani muda huu? Na kwa nini maisha yako mashakani? Au unafanya uhalifu huko? Nikasema hapana. Niliyedhani ni mume wangu amenisaliti na kunitumia majambazi wenzako yoniue. Hapa niko na polisi wananilinda, naomba unisaidie Gerald. Okay sawa, mpe huyo afande niongee naye. Hapo mimi nikampa simu ile kamanda Mariam. Naona akamuuliza kwamba ikoje, maana nikasikia tu Mariam anamuelezea kwamba wameshapajua hapa tulipo, kwa hiyo tunataka tuhame. Baada ya kusema hivyo, kwa mimi nikawa nasikia tu Mariam anajibu, okay sawa, ndio sawa, tunasubiri. Kama vile anitikia. Mwisho siku huyu kamanda Mariam akanipatia ile simu. Kwa mimi nikaendelea kuongea na Gerald. Gerald akaniambia, una picha ambayo umepiga selfie, nataka tuitumie kupata passport. Nikamwambia ndio. Akasema nitumie. Nikasema sawa. Akasema naongea na mtu mmoja, atawafuata hapo na kisha utaenda kwake kwa muda, wakati ambapo mimi nahangaikia makaratasi yako. Ukiwa kwa huyo hakuna atakayesogea. Sawa? Nikasema sawa. Akaniambia, pole sana Niela, na usiwaze, niko hapa kwa ajili yako. Nikamwambia okay sawa. Kwa hiyo bwana Gerald alinihoji baadhi ya vitu binafsi na akasema nimtumie na kopi ya vitambulisho vyangu na vyeti kama ninavyo. Nikamwambia ninavyo. Nikamtumia. Tulimaliza pale kuongea, mara simu ya Mariam ikaita. Nikaona anapokea, anakakamaa na kutoa saluti, na kisha akaanza pale kuelekeza wapi tulipo. Basi ile simu ikakatwa. Mariam akaniambia, wewe binti, wewe sio mchezo. Hivi unajua leo nipigia ni bosi wetu mkubwa kabisa? Nikamwambia kweli. Akasema na ulivyonipa simu nilikuwa naongea tu, sikujua kama naongea na rais wa nchi jirani. Mimi nikacheka, nikamwambia ni Gerald huyo bwana, sio rais. Mariam akanitazama akasema, wewe ni kwamba hujui au unajitoa? Bosi wangu kasema wewe ni mgeni wa rais, na rais ndo kampigie simu. Na kwani rais wa hiyo nchi anaitwa nani? Mimi hapo nikakumbuka ni kweli majina mawili ni hayo Gerald. Lakini Gerald hakuniambia jina lake la ukoo linalotumika. Hapo ndo nikashtuka. Ina maana kwamba mimi besti wangu huyu Gerald ni mheshimiwa rais wa nchi jirani? Au amekosea? Mbona alikuwa haoneshi kwamba yeye anaambatana na maafisa usalama hivi na hivi? Nikasema bwana, wewe sio yeye bwana, labda tu ana undugu na rais. Mariam akaniambia sawa, wanakuja kutufuata, ila huyo mlinzi wako nafikiri aende tu, yeye hawana shida naye. Nikasema sawa, ngoja nimuage. Kamanda Mariam akasema no, usimwage, anaweza kuja kutafutwa na akaeleza ulivyomwaga, wewe tulia na mimi nitampa pesa, ataondoka zake. Nikasema sawa. Kwa alitoka, na baada ya muda Kamanda Mariam akarudi akaniambia tayari. Kamanda Mariam akabadili pale nguo akavaa za kawaida. Nikamwambia Mariam, nafikiri sasa nikamchukue mtoto wangu niondoke naye. Kamanda Mariam akaniambia, hivyo una kichaa unampenda huyu mtoto wako kweli? Kwanza umesema umesikia kwamba hayuko kwa mama mkwe wako, na ujue ukionekana huko mtoto wako utamweka mashakani. We nenda, mambo yakitulia mtoto wako utamjia tu. Nikasema sawa, japo moyo kusema ulikuwa unaniuma sana. Kila kitu kilikuwa ni kama uongo hivi, au kama ulikuwa kama ni mchezo wa kuigiza. Unajua sikuamini mimi kusema ukweli. Yaani mimi leo hii tena nimekuwa mkimbizi kwenye nchi yangu. Ila Diego ameniweza nyie. Tulifuata pale na gari ya kifahari tukapanda mpaka kwa huyo mkuu. Kweli nyie, hata mimi mwenyewe nilishangaa mara baada ya kufika. Mariam aliniaga yule kamanda, tulipiana pale namba za simu akaondoka zake. Yule mkuu hakuniuliza kitu wala kuhusu maswahibu yangu. Kitu kilichonishangaza kusema ukweli, kwa sababu mimi nilitegemea ataniuliza imekuaje kuaje, lakini hakuniuliza. Nikawa najiuliza kwamba hajui au kwa sababu vijana wake walishughulikia
hakuona sababu ya kuniuliza mimi, au labda hajaambiwa. Kwa nikajiuliza vitu vingi sana, lakini mwisho wa siku sikujali. Nikakaa tu kama wiki hivi kwa huyu mkuu, nikapewa pale makaratasi yangu, nikapelekwa airport. Hapo siku zote hizo sikuwahi kuona nikifuatwa wala kutafutwa na wale wahaini. Gerald akanipa maelekezo yote na kwamba nikifika nitapokelewa na watu wake. Nikasema sawa. Kwa nikaanza safari sasa, na baada ya muda nikafika hiyo nchi ya kina Gerald. Nilishukuru sana Mungu kusema lo kweli. Nilikuja pale nikapokelewa na watu nisiowajua. Walikuwa wako very smart, wakiwa sambamba na mapolisi. Nilipewa heshima mpaka mwenyewe nikashangaa kwamba mimi ni balozi ama ni vipi? Kwamba mimi ni waziri. Nikaonyeshwa pale gari ya kupanda. Bonge moja ya gari, yani ni yale wanaotembelea watu wazito mno serikalini. Au labda hamna kama ile gari ya Uncle Jay, gari nzito, gari kali. Nikakumbuka maneno ya Kamanda Mariam. Lakini bado niliona sio kweli bana. Gerald atakuwa tu ni ndugu tu wa huyo rais, lakini Gerald hawezi kuwa rais. Nikiwa kwenye gari ya kifahari, nimekaa nyuma, nilihudumiwa pale kinywaji, nikapokea pale, nikaanza kunywa taratibu. Simu yule dada niliyekuwa naye kwenye gari iliita. Akaongea na ile simu kwa heshima na kisha akanipatia. Alikuwa ni Gerald, alikuwa amepiga ile simu. Akasema karibu sana nchini kwangu Malkia. Nikamwambia asante, fika haraka na kusubiri kwa hamu sana. Nikamwambia nafika very soon. Basi tukaongea pale, akanichekesha, nikakata ile simu. Nikajiuliza kwa nini hajanipigia mimi? Nikakumbuka niko nchi nyingine na sina line ya huku, na ndio maana hajanipigia. Nikakumbuka sikutazama simu yangu kwa muda, hivyo nikaitazama kwenye WhatsApp. Kulikuwa kuna message, nikaifungua, nikakutana na picha za Diego. Diego kapigwa vibaya mno. Alituma pale Kamanda Mariam, na kisha ujumbe ukafuatia ukisema my dear, mume wako hatunaye tena duniani, ameuawa na wafanyabiashara haramu wenzake. Mwili wake uko mochwari, ndugu zake wamefika kuutambua tayari. Pole sana sababu uliishi naye, lakini ni nafuu kwa sababu alikufanyia unyama na sasa uko huru kuolewa na mtu mwingine. Si tunaendelea na uchunguzi huku, uwe na amani. Huu ujumbe inaonyesha ulitumwa nikiwa niko airport. Mimi tu ndo sikuutazama. Jamani, nilishtuka, mikono ilinitetemeka, moyo ulipasuka. Simu kwanza iliniponyoka mkononi pamoja na kile kinywaji kile nilichokuwa nimepatiwa ninywe. Kile kinywaji nilichokuwa nimekishika kiliniponyoka kikamwagika. Nyie, mjue bado sikuamini. Yaani nilikuwa naona kama maigizo. Yaani inakuwaje? Lakini niliumia. Yule dada niliyekaa naye ndani ya gari la kifahari akasema vipi kwema, mbona kama unalia? Hapo sikujitambua kama nalia. Nilijifuta machozi nikasema hakuna kitu. Nimekumbuka tu kitu fulani. Akasema pole, nikamwambia asante. Alikuwa anaongea Kiingereza yeye. Kiukweli pamoja na yote, mimi Diego nilikuwa nampenda sana. Diego ndio alikuwa kila kitu kwangu. Nilitegemea kuja kumuona siku moja ili aniambie yeye mwenyewe mambo alokuwa akinitendea mimi. Kwa nini anitendea haya mambo? Nilitamani siku moja Diego yeye mwenyewe ndo aje aniambie kwamba haya yote yaliyotokea ni kweli yeye anahusika. Nilikumbuka mapenzi yetu mimi na Diego. Nikakumbuka mtoto wetu. Sasa mtoto wetu atakuwa kwenye hali gani? Nililia sana. Kwa maana Diego ndo amekufa. Nyie. Bwana, kitendawili hiko. Je, Diego amekufa ama ni mzima? Lakini Aniela ametumiwa picha, ameambiwa wewe unakoenda huko nenda tukaolewe. Huyu Diego huku, huyu mume wako hatuko naye tena, ameshafariki dunia. Sasa swali ni je, ni kweli Diego amefariki dunia? Lakini mimi kwa akili yangu tu ya haraka mimi nawaambia ni ukweli. Huyu Gerald huyo ni mtu mzito, na inavyoonekana kabisa anamuelewa kabisa Aniela. Lakini Aniela moyo wake ndo upo kwa Diego, na Diego ndo inasemekana kayafanya haya aliyoyafanya. Inaonekana Diego alikuwa ni jambazi, na Diego dakika za mwisho inatoka taarifa ameiaga dunia, kapigika mpaka kafariki, na waliomuua ni wale majambazi wenzake. Swali linabaki kwako msikilizaji, je, unaamini kwa hiki kinachoendelea?
Je, unaamini Diego amefariki dunia? Yote kwa yote, tukutane katika sehemu inayofuata. Itakuwa ni sehemu ya 7, mzigo mtamu wa kuitwa Aniela kutoka kwake Lesa Mwala. Mimi naitwa Anko J. Asante sana kwa kunisikiliza, niseme asante na kwa heri.